Hii mmeiona alhamdulillah kwamba watu imeweza kurekebishwa na yafanya kazi, na hasa aliweza kuirekebisha kama unaona. Lakini kitu ambacho kwamba tunachokielezea ni kwamba na mwenzetu naye ambaye kwamba huyu amefanya hili, na yeye gavana ambaye kwamba tuliona naye, kwa sababu na yeye angaliiga mfano wa huyu mwenzie, kwa sababu na yeye akaweza kuwatilia vifaa kama huyu aliwatilia vifaa. Sisatimami aliondoka kusikitisha, amekwenda kuweka hodi, haina kichwa, haina maguu.